Naam, habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba. Wewe ni Mtanzania wa kisasa, unahitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina. Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha maafisa wakuu wapya wa Jeshi la Wananchi Tanzania, huku akimuongeza mwaka mmoja wa utumishi jeshini mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Generali Davis Mwamunyange. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Tamimu Adam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemuongezea mwaka mmoja utumishi jeshini mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Generali Davis Mwamunyange, ambaye alikuwa staafu wadhifa huo Januari 31 mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa majeshi ya ulinzi na usalama ambaye alianza kutumikia nafasi hiyo mwaka 2007 amesema ameridhia uamuzi huo wa Rais Magufuli. Mimi ilikuwa ni staafu kesho. Tarehe 31 Januari kesho. Bila shaka baadhi yenu mlikuwa mna taarifa hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameamua kunibakiza jeshini kwa kipindi cha mwaka mmoja mwingine, mwaka mmoja zaidi, hadi tarehe 31 mwezi Januari mwaka ujao, mwaka 2017. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amemteua Luteni Jenerali Venus Mabeyo kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, pamoja na maafisa wakuu wa vikosi mbalimbali vya jeshi hilo. Amemteua Meja Jenerali Yakub Sirakwi kuwa mkuu wa chuo cha ulinzi wa taifa pale Kunduchi, National Defense College. Nafasi ambayo hapo awali ilikuwa imeshikwa na Meja Jenerali Milanzi, ambaye kama wote mnavyokumbuka Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimteua Meja Jenerali Milanzi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii. Mara baada ya uteuzi huo mapema mchana wa leo, Rais Magufuli amewapisha rasmi maafisa hao wakuu wa jeshi katika ikulu ya Dar es Salaam, sambamba na viongozi wengine ambao amewateua hivi karibuni. Nitaendeleza yale ambayo Afande Ndomba aliacha kama majukumu yake ya msingi, na majukumu ya msingi ya jeshi yanafahamika. Licha ya majukumu ya msingi, kuna majukumu ya ziada ya kusaidia mamlaka za kiraia na wananchi kwa ujumla. Baadaye nitapata fursa ya kuzungumza na wakubwa na kutoa maelezo au instruction mahususi ambazo nitazifanyia kazi. Lakini kwa ujumla najua tuna swala la uchumi wa gesi na mafuta, wenzetu wako mbali, kwa hiyo tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwao. Kwa upande wake, mnadhimu mstaafu wa jeshi hilo Luteni Jenerali Samuel Ndomba anatoa shukrani zake kwa serikali ya awamu ya 4 na ya 5 kwa jinsi zilivyompa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yake. Vema waendelea kuilinda nchi kwa uaminifu, utii, uhodari, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi ya kwetu. Kwa hakuna mtu ulinzi utakategemea kutoka sehemu nyingine, ulinzi wa nchi unategemea si wenyewe. Rais Magufuli amefanya uteuzi huo kwa mujibu wa sheria namba 15 ibara ya 9 ya mwaka 1984 pamoja na sheria namba 3 ibara ya 6 ya mwaka 2000 inayompa rais haki na wajibu wa kuteua watu kushika nafasi mbalimbali za madaraka. Nikutakie kila la heri Jenerali Davis Mwamunyange pamoja na viongozi wengine ambao wameteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali. Serikali imevunja na kuzuia ujenzi uliokuwa ukiendelezwa na mwekezaji wa hoteli ya Golden Tulip katika eneo la Wazi, ukanda wa Fukwe, pamoja na kufuta kibali cha ujenzi katika eneo hilo. James Liatu yeye ametembelea katika eneo hilo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Harris Kapiga. Zoezi la bomoa bomoa likiendelea katika kiwanja nambari 2048 ambacho awali kilipatiwa kibali cha ujenzi na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika mazingira ya kutatanisha. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi William Lukuvi
anafika katika eneo hilo na kubainisha hatua za ziada zitakazochukuliwa na serikali kunusuru eneo hilo. Hatua itakayofuata sasa ni kumpelekea hati rais, Mheshimiwa Rais, ili tutampendekeza kwa Mheshimiwa Rais afute kabisa hati ya mahali hapa. Navyomjua mimi Mheshimiwa Magufuli, tukipeleka leo atafuta kesho. Kwa nia yetu ni kwamba kiwanja hiki kibaki wazi, na nataka kuwafundisha watu wote wa rangi zote, wa dini zote, wa matabaka yote waheshimu sheria. Kuhusu watumishi wa halmashauri ya Kinondoni, baraza la usimamizi wa mazingira NEMC na wizara ya ardhi waliohusika kutoa kibali cha ujenzi huo, Waziri Lukuvi ameagiza TAKUKURU kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua. Nataka wale wote waliohusika Kinondoni, NEMC na wizarani, Katibu Mkuu, ukabidhi faili na maelezo yote TAKUKURU ili waanze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria, pamoja na hatua za kinidhamu. Lakini watumishi hawa waliohusika katika mambo haya, bila shaka ni hawa hawa wanaotupa taabu kila mahali. Tumechukua jukumu hilo la kuja kuondoa huu uzio na kumzuia moja kwa moja asifanye development yoyote kwenye hii green belt, kwa sababu hairuhusi kufanya maendeleo mengine yoyote licha ya sheria ya mipango miji. Lakini sheria za mazingira pia ziruhusu, kwa sababu iko ndani ya mita 60 za kutoka ufuko wa bahari. Dr. Vedast Makota ni mkurugenzi habari na mawasiliano wa baraza la usimamizi na uhifadhi wa mazingira NEMC, ambapo anabainisha mpango wa serikali wa kuendeleza eneo la fukwe. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba serikali imefanya uamuzi wa kuja na mpango mpya wa maendeleo kwa ajili ya eneo lote hili la fukwe ya eneo la Ustabei. Kwa hiyo unaanzia kwenye mnara wa kuongozea meli pale Ustabei na unafika mpaka mwisho wa Sea Cliff Hotel huko Masaki. Kwa hiyo sasa kilichokubalika ni kwamba wadau kwa ujumla wamekubaliana kwamba kwa eneo hili sasa kusiwe na shughuli yote ya maendeleo kwa sasa hivi mpaka mpango ule utakapokuwa umekamilika. Wakati zoezi la bomoa linaendelea katika eneo hilo, msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ulipita eneo hilo kwa mwendo wa taratibu na kujionea zoezi hilo likiendelea. Na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umevitaka vyama vya upinzani kufanya siasa za kistaarabu zitakazoendelea kuimarisha hali ya amani, huku ikiwasisitiza kuepuka fujo bungeni pamoja na kususia vikao. Musa Memba anasoma taarifa ambayo imeandaliwa na James Liatu. Januari 27 mwaka huu wa bunge wanaunda umoja wa katiba wananchi UKAWA waliondolewa nje ya viwanja vya bunge baada ya kupinga kitendo cha TBC kusitisha kurusha matangazo ya bunge moja kwa moja kutoka bungeni kwa sababu za kubana matumizi. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Hii si mara ya kwanza kwa wabunge wanaunda umoja wa katiba wananchi UKAWA kususia vikao vya bunge na kutoka, kwani hata wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akifungua bunge la 11, wabunge hao walifanya kitendo hicho. Kufuatia hali hiyo, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM unaojitokeza mbele ya Watanzania na kupinga vikali tabia hiyo. Sisi tunaamini au bavicha na uchaso wanatafuta sifa tu za kisiasa mbele ya Watanzania. Bahati nzuri Watanzania wamefahamu tayari nini wanachokihitaji. Kasi ya John Pombe Magufuli sio kasi ya kuleta usanii wa kisiasa. Huu si wakati wa kuendelea na usanii wa kisiasa. Wakae pembeni ama waungane katika kuleta maendeleo kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kuhusu swala la uchaguzi Zanzibar kupangwa kufanyika Machi 20 mwaka huu, huku chama cha wananchi CUF kitangaza kutoshiriki uchaguzi huo, umoja huo umewataka vijana visiwani Zanzibar kujitokeza kwa wingi siku hiyo. Kutangazwa kwa uchaguzi wa marejeo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa rais wa wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani ni sehemu ya utekelezaji wa matakwa ya kikatiba na ya kisheria. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote popote pale walipo kujitokeza kwa wingi tarehe 20 itakapofika kuenda kupiga kura. Wakati wa bunge wa upinzani wakichukua uamuzi wa kususia baadhi ya mijadala bungeni, ikumbukwe kuwa tayari serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa imeshatoa kauli ya mwisho kwa kitendo cha TBC kutoonyesha vikao vya bunge moja kwa moja ni msimamo wa serikali. Mwisho wa habari Tanzania. Kama kawaida ya Mwewe ni kuangalia huku na kule na kukushirikisha kile ambacho anakiona. Hebu tuangalie sasa leo Mwewe ameelekea wapi.
Baada ya wiki hii kujivinjari vinjari sana katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, weekend hii Mwewe akaona hebu ngoja nitoke kidogo kunyoosha mbawa zake kama vile alivyozoea. Karibu kabisa na kanisa Katoliki la Boko, akitokea Kunduchi kupitia barabara ya bichi hadi ununio hii hapa ya chini huku kuelekea Boko CCM. Mwewe akaona jambo kilichomshangaza ni hiki, yani magari yanayumba yumba kati kati ya barabara. Akaona hii imekaaje, kulikoni? Kumbe ni yale yale yanayosema kila siku, hapa kuna shimo. Shimo hilo limeanza kuwa kama kijipu hivi, kikaachiwa kikaiva, na sasa limekuwa bonge la jipu linalotakiwa kutumbuliwa. Hapa watumiaji wa njia hii ambao wana magari madogo wanatamani sana kugeuza kila wanapolifikia shimo hili lililopo hapa kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Mwewe anakutuhamisha jicho lake ili uone hali halisi. Huyu anakwepa huku na huyu anatamani apite upande huu ili mradi tu kusalimisha gari lake. Lakini wahusika wenye jukumu la kusimamia barabara hii mko wapi? Au bado mpo sikukuu? Hivi ni wazi amfahamu kinachoumiza barabara hii? Kama mlikuwa hamkijui, basi Mwewe anaonyesha hiki hapa. Yaani malori yenye uzito zaidi ya tani 10 yamekuwa kipita kwenye barabara hii na kusababisha madhara kama haya unayoyaona. Tayari yameshaharibu hapa na bado anaendelea kupita hapa hapa. Jamani nendeni mkaiokoe barabara kwa kuzuia magari mazito zaidi ya uwezo wa barabara yasipite hapa. Hebu nendeni mara moja mkajionee kadhia hiyo. Mwewe amemaliza. Huyo anatimka zake. Hiyo ndio kazi ya Mwewe. Tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Kila dakika unaweza kupata habari. Na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.